The Board of Trustees at the Kiambu Institute of Science and Technology, KIST, has been given a one-week ultimatum to repossess land allegedly stolen. The warning was issued on Thursday by former Kiambu Governor William Kabogo, accompanied by nominated Senator Isaac Mwaura. They led hundreds of residents from Kiambu in protesting against the acquisition. By some individuals, the leaders accused Kiambu Governor Frederick Waititu of trying to cover up the issue. Sisi kama watu wa Kiambu tumekata wizi wa shamba ya KIS. Board of Trustees warudishe shamba hapa. Iwe ni shamba moja. Wakitaka university iwe ni ya hiyo KIS. Wakitaka sijui nini ni KIS. Hapa ndani kuna lala watu ambaye hawana uhusiano na KIS. Wamekodisha manyumba hapa ndani. Yeah.